Msifu Yesu Kristo. Wasifu wa marehemu Teresia Yosefu Mtala. Alizaliwa tarehe 27 ya mwezi wa 8 1950, ubatizo mwaka 1950, komunio mwaka 1960, kipaimara mwaka 1961. Yote hivyo katika parokia Peremio huko Songea. Misala ya mama Antala Teresia Mtala. Mama mpenzi Teresia Yosefu Mtala alizaliwa mnamo mwaka 1950 hospitali ya Peremio Songea. Kwa bahati mbaya, mama yake mzazi alifariki mara baada ya kumzaa kwa sababu ya ukozi zuri. Masumari wa Kijerumani waliamua kumwita kichanga Teresia Mlelewa. Katika misioni ya Sista Rufina binti Teresia, alikuwa mweupe mrembo na kama shombe shombe, hivyo alipendwa sana na kila mmoja na walimuita mtoto wa misionari. Teresia alisoma hadi darasa la 4, halafu alifunzwa taaluma ya domestic sayansi na ngono misioni, ushonaji, upishi, usafi na mazingira, biashara na ujuzi wa kuzalisha watoto wachanga, kwa maana ya wakunga wajane. Hatimaye alikuja Dar es Salaam na kuajiliwa Luther House mpaka kustaafu kwake mwaka 1988 na kurudi Peramiho Songea na kuajiliwa tena katika hospitali ya Peramiho kama mkunga wajane mwaka 1998. Aliamua kustaafu na kuhamia Songea mjini. Mama Nanta alikuwa na maadili mema ya kiroho na kimwili. Alipenda sana kusali na alikuwa akipenda ibada ya pekee kwa moyo mtakatifu wa Yesu na Mama Maria. Alizingatia kupenda kusamehe na kuombeana katika maisha yake. Alijitahidi sana katika kulea watoto wake watatu, Ernest, Joyce ambaye marehemu alifariki 2001, na Rufina pamoja na wajukuu zake. Yeye alikuwa mama mkarimu sana na mcheshi. Marehemu alikuwa akifunguliwa na pesa ya kumi mpaka umauti wake ulipompata. Amebarikiwa kuacha watoto wawili na wajukuu 9 na vitukuu 5. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Bwana alitoa, Bwana kwa jina la Bwana. Yesu Kristo. Hiyo tu inaonyesha kwamba sio mwenyeji katika maeneo yetu.
Wahai orang yang dimiliki.